kuwa waziri katika serikali ya Moi. Nimeenda kwa shule kwa mguu nikitembea. Nimeenda kwa shule nikakuwa number one Western mzima. Nikaenda shule ya Starehe Boys kusaidiwa kusoma na wazungu. Nimemaliza Starehe, Mudavadi bado ni waziri. Nimeenda university, Mudavadi bado ni waziri. Nimeenda nimefanya kazi kwa bank, Mudavadi ni waziri. Nimerudi nimetafuta kura sapoti nimeanguka, Mudavadi ni waziri. Nimempita mara ya pili, Mudavadi ni waziri. Nimemaliza saina na saw my second term as a member of parliament, Mudavadi bado ni waziri. Na hakuna hata cho imeandikwa Mudavadi. Hata cho moja imeandikwa hiyo jina. Miaka 40 umekuwa kidanganya Waluya ati unasoma kuwa rais na baadaye unakuwa waziri. Si ndio hiyo? Saa hii mnadanganya Waluya ati sisi tuko namba 3. Kama nyinyi mko wawili kila mtu anasema ni namba 3. Wetangula yeye ni namba 3 ni speaker. Mudavadi anasema yeye ni namba 3. Mko wawili, you cannot even bring the two of you together. Mtahitaji Waluya pamoja. Nyinyi wawili hamsikizani. Wote mko number 3. Hata wakitaka kuwa president wanaenda wote. How will you bring Luyas together? How? Kila mtu ako na chama yake na mnataka kukua rais. Mtu ambaye atakomboa Waluya ni Wamboka huyu na Kale Buya amesimama. Na wakati tutasimama, hatutakuwa tunasimama kuwa waziri. We will be standing to take Luyas to State House. Sawa sawa? Sisi sio waoga bwana. Kama walipewa kazi na Moi na mimi nimetoka nyuma, kijana tu maskini, nimekuwa mbunge mara mbili, sijasaidiwa. Nani hako na nguvu ya kukupeleka Waluya mbele? Nani hako na nguvu? Nani ni hatari? Sunipigia makofi bwana. Hii mama mnafikia ni rahisi. Nauliza watu wa Bumula, mnaturuhusu tufagia watu watuondokee? Kama mnaturuhusu baba mikono tuende, kama mnaturuhusu tuwafagie waende. Ruto akienda nyumbani unaenda na vikaragosi wako. Tuanze afresh. Hakuna wakati we are the second largest tribe in the republic na hatujai onja uongozi wa taifa. Kwa sababu wale tumeweka mbele ni maziwa lala. Na tukiongea wanatuwekea vijana wanipige. Kama kuna kijana hapa ametumwa na mtu kunipiga, utapata risasi kwa mataka utaamini. Hapa sio mchezo bwana. Si ndio hiyo? Mimi si mtu wa kutishwa. Sasa ukitumwa jitayarishe pia na wewe. Ukipata yako kwa matako, enda nyumbani upoe nayo. Kwa sababu wananchi wameamua. Si mmeamua? Haya, weka mkono tuone kama umeamua. Mko tayari? Twende mbele. Tusafishe. Tusafishe Western. Mlembe iende State House. We want to see the first president from the Republic of Mulembe in our lifetime. Tunataka tuone Muluya amekaa kule State House in our lifetime. Tunataka tuone Muluya hapa Bungoma amekaa State House in our lifetime. We want to stop this conmanship. Hii imeendelea miaka 40 iishe. And it will end with our generation. Wangapi wamesema tumekubali?